Na kukumbusha tena, kumbuka kulike, subscribe na kushare na marafiki. Tuko na 659 subscribers. Tunahitaji subscribers 1000 kukamilisha mwaka. Popote ulipo, jaribu kushare na kucomment. Karibuni tena sana ndani ya Safari Radio. Amina. Sana. Embo muna wangu masayo. Shikuti. Nakuwa raka. Shikuti. Waonyeshe talanta yao. So hayo ndio tutapanga. Na kutumia udamaduni wetu kuona kwamba vijana wetu, watoto wetu wanaelemishwa maana ya udamaduni wetu tunaanzisha. Pia wakati tutakaa na hawa wazee, mimi tunataka kuanzisha mpangilio wa elimu. Thank you. I don't want to take a lot of time. That was my